أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد كويز وتكفو وما السمرر يا كمر Ngazija, Nzuani na Mwali. Karisi, harna wantu warungomba maswa ya Komor yayo manne, arivavo lanne de maore, sihalevan, vukavula wa kandida, hazina la Akmal Hakim Ali Said, akojoka kandida aux élections présidentielles, ajotsahe turu ya wa maore wa rongolao ama wa makomorien kaya kubalishika hama ujinga maili wa ama ujinga wa handan ari lazima ni mtuo akemba aenshi komori maha avant ya depo yezi kandidatir dambilo vavo naika Hakimu Ali Said aenshi maore vavo kaenshi komori katso joaka kandida. Ithubtishiha amba maore iyo Faransa. Tayakula zimwani mkomora inshu vavo alawe rabu sawa na mkomora inshu Marseille na Paris na Lyon na Le Havre na Havini na Havini arege komori ajoketil panzalo la kotoha. Donc irahati siha officiel na uyo uyo isharia ya komor mkayo wa imaore mba iyo Faransa mkato. Wa ama ushinga wa vil Hakimu Ali Said arumiluao aria kola zimwani avote izivote ntaru zamiso basi izivote ntaru zamiso zizo zavira komori vavote na isi thubtisha mkai wa imaure mba yu Faransa haukaka vaparu ka eleksion za shkomor vavelewa masanduku ya wa maure wavote maana mba wa makomorien ne ardhi yao ardhi ya komor. Donc, wana wa Komor, Musa Dalwe, kula wakati wamo tulwa diskuru mahi hadu ala, mahambilo wa Komor maswa manne. Yeka, entre parenthèse. Kwezu wa tukufu, walisiwa milki, mjijengo, baraka, lanzwan, mafundi walisiwa lo, mafundi ya din, wazi watu, wababa, na wamama, mabakoko, na makoko, izihiri mzatu za juu na zansin, uwana, wahu na watiti, wantu baba na wantu mama, wastaarabu wa kisiasa, wastaarabu wa ulimengu, shingereza, shizungu, sharabu, shespanyol, nazangina, nazangina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo, risija jirlagwe muhim, mengurma imihima kabisa. Ritotsa hana msamaha mana wasikarisi na udzevu ya hujibu wa walaguao bewa sirna udzevu wa hulagua ujimlifu wa helisiwa au mjimlifu wa siasa na umendeleyo ya masiwa mararu ya Komor wa ama leo risijulagua hamunasaba wa manadamu. Manadamu unu aka konseye leo akonseye unu demze watu batu mheshimiwa kamem mwenye Abdurrahman Adinan ajulohanao halzina labasho aka konseye wa abedi izama abedi aka atsahula na wanzwani ake koordinateur waye akade conseiller wa coordinateur abedi ama ko abedi kaka president wa ekanomewa president waye wa votewa abedi aka anomewa aka hensiwa coordinateur wa wanzwen harna panza mingo ma mabanza ya madai ya haki ya wanzwen donko Messi Abderrahman, Abdurrahman, Adinan, alias Basho,
we aka conseiller wa abedi. Na imana vavo avamana na njema au nambi kula ya ijiravo. Wai avamana na ikade zinjema na ikade zimbi avamana. Leo akonseye wa azali asumani beti salama. Ahiri yama journalist wa ortese uvandu wanzuani mtonsamihi na ikata juwa na hira zina lomba yoka hiru wa ortese uvandzuani ajofanye conference de presse arina yu akaival zina lahuja ahashirishe ya mashababi wakau wana maha ishiri ni hushuka ikawe mbwana ya kisiasa ilio leo na istuari ya vira unyuma hao vavo waura saa kawaibaliri wai anshuo donk akojua fanya lumiere yaani akojua idujua mwada halu waga jarungu wao akoja watilie wewu wakati de uo basho ajrenden ajambi ya ivomba wanada lao lao walpanga hao loda lao hao wanzuani lo sumu lo rongolo wa emergence ata maari wanzuani wa hivenza kawa venza wa meze inyongo yoy rongolo wa emergence azalisti au emergence seri se nisti wa ikubali ima azaliste au seriste niste vavo itsoko yon sabu iyo emergence familiali basho ata wanzuanu wakubali wa hivenza kawa venza amba iyo loda lao javo kana wanzuanu waspara di athabu na istabu na madhwara na nyongo na huzuni na misiba ya ilizina lo kala shtendwa tsoko yonzi nzwani katile lizina rongolo au marengweni. Vavo, vwa kamba wahipara u guverner woto sheha, kula wavenza watofanya, vwa kawdo wahipara u direktor, vwa kawdo wahipara katha. Ritar mambia mananya babatu basho konseye, ama itafauti ya wanzuanu wa daili ya wanzuanu. Rangu 1997 ata leo. Na itafauti ya mturdu wawe baina samawatu wal ardhi. Haukawa daili ya wanzuanu, woga wasi daili ya wanzuanu, ne wapare post kavusi vahano nsi, ikawa na posta andadi ya maranya. Zuka shash. Wanjua wasidailia nzwani kinyume wasuhudailia meso upare posti ya sheo na fahari haho nzwani na hishima na ukantro. Aliswali hii akarongwamba mongozi akarongwamba depare aiteha manansilia basuwa na nyangu depare atsehe zuzi. Depare basho atsehe zuzi wananzua narlie. Tena narlie. Hama kalima mazito basho ayarongoa. Hawia kabilisha wanzuan. Basi basho avenze adailie emergency yao wanzuan waiyelewe ajata arongwa na mnaini. Arongwa mba ukutuzi wanzuan waya uhira ukutuzi beri sirongwa na mnaini nazode zikweli ya madai ya wanzuani washuke paren maalfu wa tusumia wa sabini na saba 1997 basho arongwa mba yoikei lawana na mbimbizi wa nzuanu wa mbimbizi wa ngazija
Mbimbizio wa Nzwani, wa Mbimbizio wa Ngazija, 1994, ma elfu wa tusumia wa tusina ne, wakati wa Mbimbizio de wa Janzwani, waja shemeleza moro, waja shemeleza ufudhuli, wasemeleza wangamivu wa para, wakati wa ivu wa ruwa Nzwani, wa motiveha, waima wa shkaparen, ntongo iyo, mashababu watukufu, wana watu wananyatu watiti, zon trambo, tanaikan trambo, zojo kanzidu, radana nyombe nzidu, basizi ntrambo zo, zon trambo nzidu, radana nyombe nzidu, yajipara harnashanza sheu. Yani mtu ikambali nato juwa mavanyo mbenzidu tile yimi vale idhande zikalite za ntrambozo mesele konseye ata hao atie uku nede ramtana. Izikwel vwaka tambu kabisa kabisa za maelewano na maishiliano harna usawa wa masuwa ya Komor. Maana kwa parozo kwa usawa. Wakati president aki almarhum ajaringa yezi basi zimbi Nzwani zizidi kweli. Yende maha hamaha mezu hamezu wanazon kasoma. Raila greve leo de greve de meso bada meso jau hatambu ya malivo ya mafundi. Ikaomba leo van basho mafundu wa somesa wa universite ya pate isirta angabisa ramo kiamba mtsamba mie mrongo wa universite ya Komor ya an greve mafundi kawalivo wanazon ma universiter wa malagoni kawasisoma anantanda mafundi yao waliwa. Yo haki ya mafundi yao, yo haki yao wadai nguvu za mwili zao. Wanazoni, yo haki yao wadai msomo wao. Ala hala, zode zakat janlia za tsongeza ya madai ya haki ya Wanzwani mwa alfu watusumia wa sabini na saba. Betside Wanzwani wakawatolu wa malagon hao javu kana ukia mba yo ghalatu yunku yo wekewa yoni akola zimweke halatu Wanzwani wahime waidai de sede yu sede ya kasababisha javu kana ukamba yo neti njema Wanzwani wakafangilwa yu nalo dambiku na yu sengesa wangamivu na yu banyiso la peu yanu babu zuarange harna ya masuwa yayo zo kwelite na rasa yo wakairongoa yo mbi nyongo yo kenye sausawa be yo distinction banda bavo utsaha ulagwe Nzwani ulagwe muvuma ya Nzwani upresente yani uwa Nzwani na ibarnama jiyo ya haki ya madai. Basi ujata wihensi barnama jiyo bwana basho konseye a la presidence Ebet Salama waka konseye wa abedi zuzi na jana ujate barnama jiyo wihensi amba wawe basho ne ukawe ende taungia harna ujinga uo usubuto ende ata urungwamba waende taungia harna ujinga uo. Maana vale mtai para wajinga, wenda una ujinga, mtu wamota jivu kishe, mtu ujifanya uru waine mjinga wajau, ruvoshelea marhaba. Sena ruhielewa, amba wawe, wekewa ho, de mustarabu ulo Nzwani, de mtu wasoma ulo Nzwani, de mtu mwelevu ulo Nzwani, de mtu wakwelu ulo Nzwani, de wasraba kipia ulo Nzwani, wababa wardza, wanaradza na wasi izikalite pia na zihirimu pia na izinivo pia zilo Nzwani haho wa ujinga na wa wajinga ruhielewa rielewa rvoshele ya marhaba makalima madziro ordeayo iljawabu karsina lunga.
Le jawabu karsinalo. Bersu hambi amba warabu warongo amba mantuala bal kulla faqad al kulla. Mtratsa hawa pare pia wayo ukoskama nha na ipia. Rivire rende. Wadakarsu hapi zanga. Banda vavu ujosi mdefande azali. Banda isintrambo zuwa rongowa. Amba ya tsongeza madai ya haki ya onzwani. Le wahubi mizwani nrani. Ye hijir. Na wakato azali aka le chef d'état major. Awahumzu antrombi oho yo kweli hijiri. Haifanya. Izo zonda kamem dozi ina hanizao. Ya vilustro mwamba. Utom presente azali. Mauruwae mba de avenzao inzwani. Amba kawasi mtu aivenzao. Rahana wae. Sibasbe. Waye de mtikao ama waye dalia na izaria. Basir suhura pleya. Suhuna anizabasho. Amba azali. Aendre. Ata rahipara 1999. Azali aja areme kudeta. Wantwa yere endre mahadisi aendre babo ta. Yaji para bande ya kutuzwa nzwanwa endra atata kia jafa azala jareme kudeta afa kuwa yezi wantu waendre tawawasili tananarivo tananarivo ho idelegasi ya nzwani wanda wa rejete ya mafikra yaka wahara ya husinya lkatibalo mana tungi yaka bavo eta centralize eta uniter de azal akapangia yo wanzwani waende wanda wa wafanye watie mhono za akazo na maslaha wanzwani waende wa haraya wuhutia mhono basi mvenzi wa wenzwani wo imam wa mdeli yao ambaye venze nzwani arene ambargo nzwani a 1999 na wanzwani wakati huo wasangamia hakolera ya provokeha na izibal na izombo zito za jarumili wa wanzwani 1997 zibaki zija zitia ihawa zimenye hii ulanga wanzwani waja wapara kolera azalati ya nambargo ili kwa ruju wasparo deplase ili wasparo deplase wa dalao ambali sijo diri kinzwani ijanlia roho nyingi kabisa za wanzwani zila wa harna wa mahawo yodi ya mahabba ya imamu wa huo umu kubali oleo sijua na ikaka tuwa mfano wadi sima kwa kazwala amba au kama nze wa kosoma hivyo ilomba ukumali za universite za Komor haivyo ilomba haba hatui nzwani kavasta mtu ofisye aparaba hatui amba asoma mwenze labda wakufanya isi universite zo tunde ufanya ibila yo ujue uje ujo valide wa ujo valideo bauhe nchongi ya hunome ma simple militaire en juan kasebe azali doa mkubal nana Ibrahim nana Basti wade warongo amba wade wawajua amba wasomo au wambilwe amba wangina wambilwe na dzina lahe Rito hambia ya madzina tihale na izi universite bele o karsi bavo rasata hata mana risijua amba kweli vawantu ikawama wahikia lidzina lahazi wawo kawakia madini wala adhan wala ikama wala itoko yonsi de isutu yao vahano itwendrao kalte wanzwani yo wahambilo tu konseye yo itosha kama yo isakame. Basi watukufu azali wavenza wenzwani alawa abakina yezi 2002 aja votewa 2006 akojula harna yezi maana aishima hamili ya kudeta 1999 plutôt, ata 2000, yo azali ayanshi, hau haram, hakudeta,
Navavo Abedi, a coordinateur Wenzwani. Wandu wa senda mbio ya mahadithi, atandu wa je wa wasili, harnez akor kadre za fumboni, le 17 février 2001, wandu wa rafanye zi signature, unsin mauma vule we communauté internationale, Union africaine, Ligue des états arabes, Union européenne, na zangina. Rene rich para wavo, wandu wa fanye signature yo. Wavo isu ku iyo, ya signature ya fanyilwa, le 17 février 2001, kavaka tsena revendication ya mzwana tsoka wonsi, amba akanashitui rongolo eta danjwa. Narbunge fete tarehi yo. Boko eta danjwa, iyo, ika de periode ya abedi, aka koordinator wenzwani, na konseye wahi, preme konseye wahi, aka de Abderrahmane, Abderrahmane Adinan Basho wao de waka wa maudhwamana wa itini ye rongolomba eta danjuan wao de wenyeo eta danjuan izia le 17 février 2001 le 17 février 2001 kaya katsena taraipara le 23 décembre 2001 Wanzwani wa jawa vote isharia yao constitution ya 2001 ikao ijeigensi mbarna majishio na mtilionziani ya lkatiba akor kadri ya fumboni. Yodi ya jevo waja ya vahensi ma president des îles autonomes na president de l'union. Don président wa handra wa union akojwa vote wade azali wa iwa ya jane kandida tena. Don zwani hunu makandida waka wanane aja vote wa harna uvandra uvavo le Mohamed Bakar. Basi Mohamed Bakar jo vote wa 2002 vavo kavaka tena. Vavo kavaka tena eta danjwa. Itsoko yon sivahano. Eta danjwa yo wenyeo de basho aka conseille wa abedi wo de état d'enjoint atana ikamfano harne periodio yo amba azali empêche wanzwani na ntongo bosi karsijua vavo basho lazima ajaleje imana tarakanda harna farahor de yo vaka empêchement shidzani wala karakozi jua wasi wanzwani de waina abedi warenge nzwani wakawifanya manyombe ya zia yao, tatsio arongwa ma eta danjuan yo, yuma mpeche azali pour de bon. Ama wakati eta danjuan ya vira, wandwa jangyar na eleksyon na zaria, Mohamed Bakar na kajavote onzwani, president des îles, de l'île autonome. Mze Souli Abdulbak na kavote wangazija, wode rajwa ma kulaka tokoka hiwana na azali ngazija. Mohamed Fazili daka votu wa mwali rijuamba atakare ngwa sofu na azali akamfungu na sofu unawaya vavu president en exercice wa shiswaya ya nzwani vavu wakatuwa itu eta danjuan ka hivu vavu karailewa ramo para hivu azala votu wa pour 4 ans yode namna ya kai tournanti harna izaria za et accord cadre za fumboni na constitution ya 2000 2001 aendra zali wa venza wenzwani atarahi mojar lawe aja fanya ntini akokome se manda ya 2006 aja tabude communauté internationale wa mambia abadan vera wanastuwa ho, uvenge wanamizo wa ho, vole vole, dera hipara mwa deme, le 26 mai 2006, mwanamzwani talezmwan aje atawale, maordeina mna mafikiana. Vavo itongo iyo, hama dai yezisi wa milki, yende watawajdai, amba kaina ukiri, Jeshlin Lilovani
Lkaomba lo indaha amuri ya muntu moja. Kana ukubali jeshi lini la bakvan, lini jeshi lkao, liuwa inzuan, libubwa inzuan, bila maana, bila sababu, bebe kutsaha, wantu waende tawalao harna unanya wa kwelu kwelu unurtarudai, unanya otswani, rangu azaluwa iwa atia muhono lkatiba la fumbon. Matsoni mwa community international wa jenwali wa silawa na wa aharaya hutia nziani ituka uyonsede manu makia amba wae. Na president mzwani, akawa mzwani doa moja we kewao wako daim chilion nziani wa he is akor kadri za fumboni na constitution ya le 23 december 2001 amba is competence kula mtu avolo yage materiellement et pratiquement. Zike pratika beziske, zike pratike beziske mauzo zangi watu harma teori. Zisibaki harma izi tekst tu, bezi rumilwe zishuke sur le terrain. Do wanzwani weke wao. Yede imana mtoki yao, amba wanzwani, be wamana, tahu paraleo rangu 1997. Wanzwani, toujours dualo ma victim tahu paraleo. Wado wenye hudai nchongo iyo ya ukamba. Izaria zirumilwa, bas pa plus pa moins. Eka mkia, amba wanzwani uhiruwa ma separatiste. Yoti ukamba wana watu, wanywa titi, mlona mahashiri nushuka. Mzwani woti ma separatisti, be ukamba shora kubaliana, unsini mwe community internationali. Nukto ansano de zashirika, president de l'Union, alazman astawalie. Wodo vamoja unité nationale, yode drapo, yode mone, yode dini, yode tini, yode defense exterior, jeshi, hifavu ya mainze, jeshi la mainze. Zode zintrongo ansano, wanruafikia na nazo mwali, za sinyo harna lkatiba lom kiao wana watu na ananyatu watiti ama wakato mkawa na zaza watiti mkiao katiba la fumboni, katiba la fumboni vavole raiyo kafaka tsena yei rongo lolzinala ukutuzu kutuma ikia ukutuzu lolzinalo de ulo lkatiba lo delikiruwa katiba la ukutuzi maana lkatiba lisrongo wa amba president de l'Union atawali entrongon sano bas. Zabaki vavo, zrege harna izisi wa wantu wa shindrane hurengeleza. Kavaka umanu tsoka wansi vavo. E na ikakwelu unu unanya, upe untindo olo vavo. Unayintindo olo vavo. Ukutuzu untindo olo vavo president odelini watu moja. Imarkeza tu moja. Ijistisi ya tu moja. Idrapu ya tu moja. Idini ya tu moja. Jeshi la tu la hurdaili ya mwenze moja. Vofon chinde ya baki, di wana ntrongo zi afer interne, di za baki, zizo za koka kula president de l'île autonome, akwa volo ifurso harna isharia, sha 2001, aendese zi ntrongo. Mfano ramore nga msomo, president de l'île autonome, ika harna kompetansia ye, msomo wa monsi, na rangu hulawa maternel, atampakar pare bak wo president de l'île autonome ikarne chargiae. Après bak, manashona senda université ike ingia ivo harnai i compétence ya président de l'Union. Yode yom kiao, amba vavo ari chargiae yo kakubaliwa, mana yo kutruzi, mana yo. Wana watu, na wana nyatu watiti, basho, arata mvenu lieni zikweli, arongwamba azali, we mvenze nzwani. Basi wakati rojo fanya wizi eleksyon za 2006, alawe haruna iyezi, mpaka zisi wa mjijengo, haukilwa nbele na isuwa ya nzwani, pli precisema, president Mohamed Bakar, aka de president wa isuwa ya nzwani, wadai community international, ha sotan wadai alunion africaine, amba waveleje jeshi la mwenze la kubaliwa waje watunde washangirie wahafadhi zivoti bekarsami ni jeshi kaomba luwa inzwani luwana na wanzwani luthulumu inzwani de la lazimtena jerumilwe na umuhu alo akade president
azali ama waje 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 warve turu yotur kalte jeje ya kujaje. Donc on a beaucoup moyen où nous couloir. Zone des votes moja zavira halali azalako voshwa yezi ivole manamzwani Ahmad Abdallah Muhammad Sambi. Regarde fikiri ama kalte yote se garde tena. Ajave wa mwali, yani vaje jeshi la utunduzi la kweli, la kubalishiha, la kubaliwa, introngweka ya hijir tena hausikitifu. Deyezi jaregia katia kuna mwali, jaregia tena elemba istola tu poshon hamtu ivola mtu. Nalo jondo kabisa kabisa. Basi amisek, jeshi lo lija, lija li tunduzi voti, wafanyi saizi voti, ziviri haamani na usalama, yezi ija nzuani. Yode mevala kutarumjibu ntuma rea vilma, basho karongwa kweli, tahata, amba azali waya uvenze nzuani, azali waika venze nzuani, azali uyenge nzuani, uotside imamu, akaomba alazman aje nzuani, wanzuani, wajambi emba ule imamu watu, de azali bana basho naika kumji azali wei yenge nzwan na naika mfano mboko safiri ambale razile vale ukahar na universite ya armema ile uvalidewe amba wa ofisye vwelomba nzwan kapsima ofisye naika tsuwa ili bas kama naika ukama nze oho amba zubunduki vahano makofanya iza antrenma zika nziro hanguvu atafuka fijo kwa kukia zahabar, za kum, vikomar, aja azali, mpaka amiseki, liya kujotunda izi voti. Wa ama, yararu, urongwamba azali ampeshewa. Azali ampeshewa, kabisa kabisa nzwani. 19 diya mampeshe, urongwamba 2002 na 2006, azali ampeshewa na eta danjwa. Ili jawabu rikarika jimwanron, Deri sirre gyarin hanidze, amba 2002 ka waka tseina eta danjwa, waka il autonome danjwa na zarian zaketi, na vote zafanyilwa, mzwana katsahula zamazo, akorongolwa president de l'île autonome danjwa, akade Mohamed Bakar, de ka waka tseina eta danjwa. Eta danjwa, iviri baina. Ya abedi wawe basho ukade conseiller premier conseiller wa abedi risfikir mazo pia kula masakro ya kao ama ya kwa hijiri ivo jarvenusie surwaini rijari yelewa ibarnama juwa kanayo ama wanzwani karivirwa senar karivirwa ivo rakaringa confiance rahuvayo wawe na abedi wala kartovirwa tsena kartovirwa tse wala karna huvirwa tena. Basi 2002-2006, shitia kanzwani il autonome danjwan. Azali kampeshewa anokenka na eta danjwan, ajampeshewa imenyeo, hatini ajampeshe hawe hutia nziani izi kompetansi, ipartaja kompetansi, kaifanya hawenge nzwani. Vamo janazizo hujanzwan officiel de kakoja. Mana kakotsaha ava fixe nzwan, akodzama zidzan, ahijanzwani, mzise azali, madilinda kajanzwani, aja aparamba bimizwana bunduki, aparamba aroswambio, au atua nkeme, au katha wakatha. Mzise mbaikade lin, na wai akofaja demba nida kamwampeshe. Ama eta danjwan, Zon Trambo, kavaka tsena eta danjwa a partir ya 2002, imana, i constitution ya le 23 décembre 2001, ika itoa kame, ya ma dai ya wanzwani, warka siki mdungo zatu, rakos dai nyengi, ili riparo sawa, ngazija mwalikula mraka siki mdungo zahe, rija tarele zewa, relewa na, wafikia na fumbo ni mwali. Donc azali kampeshe wana eta danjwa banda, avote wa president, 2002. Vavo Ramoja 2004 ma alfu mbili nane vukavu hijiri is election legislative azali akana makandida ya hinzwan
Nsaba sho urambie candidat wa azal atsoka wansi puisque Azali a été empêché en juin de 2002 à 2006 candidat waye a ka empêché wa au législatif mzwani 2004 akademani le bavu de havi wayo hirwa de ni lidina lahe seulement mzwani we kewayo ye de empêchement ya basho basho hahe hurumia shara c'est un empêchement nzwa autonomie nzwani we kewayo de ka mambia azali mba no et non il faut qu'on applique Izitini et constitution il y a le 23 décembre 2001. Bas nahi voka empêchement azali comme tambisha yo aibu ya conseiller Leo Vani najana akala ba wanzwana ambia wanzwana mba wae na wao wae ne mzwani basi yo aibu hongo amba muntu urde wo ahara ya sharia Christian nziani womvenze nzwani na bavara mpeshe wanzwani mana kasilishwa afanya zwa venza na zwa taman jaleo halikao amba afanya zwa venza na zwa taman bila avi bila mahaba bila fikira la mzwani atoka wansi voko tawa wakama min jana wakakia zina la asizi wala ambio waendre l'ancien premier ministre des Comores, M. Alifa Oumadi de Mirons, aka secrétaire général was Assisi, na leo, aja aelewa, abazile nchambo, ile batan, ile fitna, luangamivu, luokhainifu, ile dhulma, ile zidza, deza kusudiwa, ili siwa la nzwani, alrengezi mikro, atsahamsama hawa nzwana, hawa mbiamba, aka trompeha. Basibu asho, kukana sikisor de iyo. De wanzwani wasijua mbona ratir nyengi kabisa. Una ghalatu nyengi kabisa harna histoire. Mana wa dhwamana. Sede zinjema za abedi. Sede olo dhwamana tu. Usirongwe zinjema za abedi. Wajisingazo. Wa dhwamana na zahi jirvavo. Amba uzo chinjema. Na utojibu ya masuala yayo. Hatu wana wanzwani, wasika wamba kudailie nzwani yatu kaya aelekeana, kaya fungana na post, kaya fungana na pouvoir, kaya fungana na malirica hawa ilao poshon haflanir shukie, kaya sababu alhamdulillahi rabbil alamin, wasma izungwe kewaje, waye urvansohole, urvamaji, urvanguo, urvakatha, bila hukamba ranga mize haki ya wanzwani, Aurubuzuzi wanzuan madzina, ivoder pare real ya lao haflan, yaani vavo maisha yatu, ya senda hatuama, za wanti kao, ama watawala, neka wa dhulum, neka kawa sudhulum, neka wa suula nzuan, neka wa sfunga wanzuan, neka wa sanga miza wanzuani, bene kawa mumoja umoja, umezu wa hifa nispara gulna nsohole, jati va wana, hangu yo fierte, mzuana tsoula yo fierte, mso tsehan badze nzine mana nispara. Basho yo hatuar. Basi, kweli wanzwan, 2002 na 2006, watia swafi barrier, haini fikra, la hujwanga mizes akor kadr, amba nchala na ubana vinga, ubana washinafsia, kao sarna sharia, ajemba aratsa, jere zi afer interne, ze zisiwa, zikao, amba, il constitution et sharia ya 2001 anisa fete yo de empêchement ya azali ne kade iyo amba ndilo hemrie mungu ukubali mana uslamu rongwamba mtuma rongwamba al mu'minuna ala shurutihim ma mu'minin wa kweli do walwa kao harna zi condition afikiana basho babo Ivolo marsila gwana wawe. Va imanu mwanvavo. Manada maketa renge mwono wahe. Jaharan. Matson vai dunia kamil. Wakafa billahi shahidan matson hama izungu.
Arenge mwono onu atiye signature Fumboni Mwali 2001. Wakati de uo aihima vale ajambi mbabon. Yuhadiuna Allah waladhina amanu wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Fi kulubihim maradhun fazadahum Allahu maradha. Sadaka Allahu l'azim. Donc waskara shanga. Haukanzuani 97 au paraleo wanzono amikirini wasifanya dua. Wasifem tu dua za wanzuani Allahumma farrik jama'ahum. Allahumma shattit jama'ahum. Allahumma farrikhum an akhirihim. Allahumma man arada hinzuana bisu'in faj'al su'ahu su'an alayhi. Lijawabu loka la Mungu. Neka wa usona amba majawabu ya wanzuani wa miema latu. Asiajibu, yei matumema, na ongomema, hakika karashanga hata na inzuani isila wa maurneish. Isila wa maurneish, sen esof, ivuku. Mungu wa ivukisha. Vakuba na basho, yode inamna azalalisha yezi, vuja jeshi, amisek, waja tundu, izi vot moja, zadaiwa, na mijijengo, zivire hahaki, basi, zisa. Banda bavo, bana basho, urongwamba wawe moja, mengoni mawantika mba de wawana wajitoli ya fidia ata warumishia kabisa kabisa harna ikomor ata wawi de wa invente kabisa kabisa na itini wa invente na im jimbala taifa unwanari tamani wanzuani hani ya moja taupara misonhal wawi urongo hodu wafanya makalima yayo. Beuko yafanya haujidebarase na wajinga. Yani wanzuana mailofete. Kula basho irongwa na wajinga. Yani na wanzuani ambatsede wae. Nartafadhali. Vwamakalma mbakarse lazim rangaje mtsamudu. Mana kaya la guashi mtsamudu. Yezi ya korumishiha ika ya hena abedi. Karisifanyi matalazuzi. Kula vanumaki amba wajinga. Vavu wajinga wani, ritojo mambianuo, kalima ritojo vavu. Basi, basho, wanzuani, kawaparo kavahano wa hutsahua. Lidzina la basho, au Abderrahman Abdurrahman Adinan lo wanzuani uvarilishwao de 99% wanzuani kawajil zinalo mana wanzuani kawaparo zohuruma vahano hali zinalao ndo wawakili itojwe keshkau sheitungo yomakanayo amba eta danjuan nsfikir majelu wakola ongea mijini mzuani Mishitusin na mili. Udzisamba musume izi. Denbandu wa maizwe eta danjwa. Kwa topara na mtu umoja. Ahambiayo. Ame eta danjwa ye. Yi revendikasyon yo. Ike yi. Yandisa wakati fulani. Taikumu wakati fulani. Ila haushashi kabisa kabisa. Nako stadirmba. Wawe wawe. Kavasu andro hujua mba waparo huruma. Wendo wawa wakili. Wafu karsijua wakala uo na jel kamar hurum. Wendo wawa wakili. Yatso kamar poron hasara. Hazi fikras kao. Amaduar venuliazo. Harne conference de presse. Na amadzina warhirayo. Atana ikamba. Jeli kama konseye. Akorengwa vahano. Amba aswa kili nsi. Au bavu. Yato kama azali unasa, maana kwa topara mtu awakiliwa wanzuan,
au awakiluo bavu fulani lenzwani soka unasazali jelu kwa ukorenga wantu ama wakima konseye ama tsuanzanu wahotu mwele wana umjilia nao maore namna ama walio bavu nao wavulishe fete warungwa batu azali bangu azali wadu wanzwani pia ulo nao bangu azali warungwa maninyangu azali Vwarungo imamu wangu azali. Bika fuka president azali. Tafauti baina ya bangu. Imamu wangu. Manyangu. Na president. Wondro wa suuteza sheri. Kabisa kabisa wamwala guwa. Marengweni. Deki suuteza sheri. Wasujua mba. Wamota wawahire zina langina. Wanzono watuwa sika wa wati ya mbuda. Aukaka wa paro wa ruma. Donko, monsieur le président Zali, renga, i conference de presse ya fanyilwa na conseil waho, Abdurrahman Adinan alias Basho, wivulishie, basi ya kolaziman umtowe kame beti salama, wasuhanga midza, hafaida zalposho lahe. Au badika odo wa mruma ajali hidze wa mzwani. Arka ze madzina ya peu. Arte ze sheri. Ata afanyo mwiso wa hura bese wantu. Nsifikiri mao president Zali. Usijua ma ofisye wa lonzwani. Wasoma harna meyer universite za dunia. Wamerite haziao. Watoshinda umambia mba. Ufanya galati. De flande wae na flande wae na flande wae. Rsami ni mbao tomuhira umfunde. Au tomvele harina formasyon. Ya kula guwa. Haswa tanu wakati tokao. Ama mtuwa rengi hamateka na ntunga kata tamana uyo mori mshahara. Ata asije. Azingaria. I envelope mhono ni ya mlezu ata alagua tu. Mana vale unata wa uleza. Bangelo uleza. Vinyu leza, devwa wantu mba Yezu waleza radana bange na vinyu na mali na unata. Yezi, yo waleza radana vavo. Donku, faham azali, wamorenga wantu wao, sahafetfete ujue. Eo ta ujue je. Kama orde mtume sallallahu alayhi wa sallam akurungwa ba inna hadha al-amr la yuntwa li toalibihi. Dhuamana zini kazvolo mtu mpupa astahao. Mzuani ina wanawayo bashoi daily yao. Bila puvwar. Wala karstaha puvwar. Ris daily ya mzuan. Wananyatu wa soma pare faida. Wanawatu wa pare faida. Walawe harnas fikra mamana nrasuma pare diplom. Ahija. Aja siru matse namba, wei aambudu mtu, besede diplom, sede mbao hazi, bede aibada zilanro aambudu mtu, au asifu mtu, subhanallah wa ta'ala maishrikun. Urenge mikro, baanda diplom ulonayo, na ustaarabu, na katha wa katha, personalite obinata mwezi nguwa huvao, uzonzi pia uzirende shintu tishitu, urenge mikro mba usisifu, ufanya majimbo ya husifu, ne arisi fazile dezuhuve hazi. Yo hatuaru, tawana watu wanzwani, na wananyatu watiti, msije madunga tene nzi ya iyo. Risilima, Nasir Limi, na izilime, zimihea fete, mwezunga vele haupepo buruda, uvudzia, basia marindri ya zaya, kweli zile. Uvata tsayo marindri, ya zaya mitovi nne na tsano. Zimanga, Risitia de zingazi zisitihe monsi. Wanyu wananzuan. Wanyu wananyatu wanzuan. Zini waskaritza haraja kama wafalume. Walama ministri. Walama katha. Na mfahamu wantu wa vinge ito maio. Seto kwa wajasu msardiani. De mara nyingi imamu maamu mayoha tuari. Imamu maamu mayoha tuari.
Enam nantinde ba shosho kode imamwanyu na waima amuma. Na ilere mtalo maamuma kashikatse na imamu. Mkini mnielewa. Baso tukufu. Monsieur le conseiller, retaru hambi mbajua. Amba wanzwani kawana haja itsoko yons. Naturu ya 2021. Wanzwani kawana haja naturu ya 2021. Wanzwan kawana haja ya turu ya 2024-2030. Wanzwani kawana haja na legislative zilo 2020. Si vote za udepite badamenso, sede zilo na haja na wanzwan, sede turu ya 2021, sede ilo na natija na wanzwan, siyezi ya mahakumi, sede ilio na faida na wanzwan, wanzwan wa sendra harna confederation, wa hii venza, kama hii venza, ya him tukian, na him jivian, mahiona, na kama iwona, mahiremi ya sama, na kama iremi ya sama. Confederation wa Kanabaraka, luvano ya maswa ya Komor, ya jore pozeo, rikena una nyawa kweli, rikena nsi za kweli, rikena stabilite ya kweli, rikena mafikiano wa kweli, rikena Komor yenza nguvu, Vavo de rakonsolide is akor kadr za fumboni, rakonsolide na i konstitisyon ya 2001. Donc, watso di sa, eba 2018 vu hirintin. Is asiz, konklusyon azo, referendum ya 2018. Raymond Lavavo érige élection des présidents et des gouverneurs, élection anticipée des présidents et des gouverneurs. Zitongo zizo pia, nazi jaumukia omba, ari législative. Zopia yazo, yazo, ce sont des vauriens. Kazina naftafsiri tsoka uyonsi na mzwani. Nekatrongo mzwani, kaiska babo kaptopa rwana mana adzwala mzwani, arongwa mazina faida na wami, we faida ya posho, ishkwindisho shaba wabo fami, vwarongo abdangu, vwarongo amanyangu, vwarongo ao abane nchini, vwarongo ambane imamu wangu. Wanzwani a 99.5% wao, Izi tchongozo za vira, asizi, referendum, election anticipé, zo haojou non avenu. C'est un vaurien. Ivo de wakoja wajake na legislatif, zabadame so kazi na tanamana na wao. Idan, wanzwan basho, aende tarongwamba, Waida afanya imnasionali. Ungwana ritamani wa nzwani ya shinzwani. Akweifanya ilajide barase na wajinga. Yani wajinga odu wa nzwani. Wanzwani wande wavi. Awarungu wavavu hawa nzwani. Amba aparakoko la shilingoni. Habasho mjua lingono ode muji mvungufu mnai wapeu mdilifu ulio nzwani. Iyo tilingoni. Ile ramplase wana nzwana mba tsede mtsamdu. Imana avavo apara mtu alijou. Welewe fete ilugha ya basho ala guwao. Ujwe neshika osho shirongo amba mtu wa shimoroni. Nana mtu wa shimtsamdu mjinga wavavo demenzanki luwa hule. Vavo hule iyo basho aje itafsiri de lingoni. Lingoni iyo de wanzwani dolpiki tuhuvereha. Tulilia na shangu shikomo. Dolpiki tuhuvereha, tulilia na shangu shikomo. Wawe de manyangu wa shiliju. Wawe de manyangu mzwani. Ukial zinalaho, koko wa shilingoni,
ala walingona shkumsamdu haimimru halva koshka makoko oho kava koshka makoko wantuma jeune wantuma adulte dera koshuka Richard Fanya ya madamano ya haki na madda ya haki ya hudefande za haki sawa za inzwani umwanima ikomor tarjeruwa suil harna ilo tonom danjwa basirihiri wa ama koko la shilingoni lingono wasufa venza womujoto wa shinzwani wawananyatu wa shinzwani mafundiatu wa nzwani warsomesa watukufu wastaarabu wawantrashe wa nzwani wazuru waloho wantraume wa nzwani wazuru waloho wamarusu watukufu waloho mafundu wa dini waloho maprofesoru waloho madirektoru waloho masekretaru waloho kula namna ya mtu ilo msamdubasho yavavo na lingoni Yava vona lingoni. Eh bien, bien entendu, lingoni yon, basho akwe rumia indirectement de li zina la nzwani. Ijoka wanzwani kama ilewa. Ijoka nkamji lura yamnya wa rongolwa ou basho, lura za enamuz vulishye zo hahu distingue kazis na beya. Hahu rasismu kanabeya amolagwa. Basi, Na ikawa mtu wako mzima abedharna histori lewawe wa mzima hazi fikra wazurumia harna etongo hiyo wakotso sarbia wanzuana mba aru waende harna etadanshua. Maana ukawono mba hiyo doto shindrao upare banza, upare otajiri, upare katha, upare katha, upare katha wanzuana waje imenye etadanshua ha il autonom danshua. Ha il autonom Danjwa. Mana wahuma hizi, uvahano wa kwenra. Uvahano waka umoriante abedi, mga kwenra. Leoma talazuzi, karsia talazuzi vani, rsilindria, wengeze. Au wantu wakingi yao, wengeze. Warveleshedze mesaji, wakatora ngeze, ruhaileze, tawanzuan waelewe, amba kie basho, ekeskilafe, aanjwa. Donc, Wanzuan Baraka, Basho, Arambia Ntongozo, Arihir Wasu wa Jinga, Akota Jidebarese na Ujinga watu, Arihir Wasu enza Masera, and Arungwama ta Masera ya inia kota nyangi wa jau. Setadiri Wanzuani pia, warevandikeo hali ya ngina, ambatside eta initer ya Azal Eiruma, bande et coup d'état à Jarum état unitaire Airum 2002 na 2006 Wakatun Swan Aja Waswili a progressé vers un état familial vers un état familial Wakatubaso Adisiwa Amba Ebavani Harne délégation ya kwenda Faransa Kavaindra One journaliste mzuana tsoka onzi. Haojui si renga jeje, monsieur le conseiller. Kaele wambavalu wa mzuana wakomzisa, amba famfanya antinu oho, yani maranga funya antinu mayafanya oho, na owa konseyo siju antongo zina lispongo oho, takwa shindra. Wadai tavatuwa journaliste mzuana tsoka onzi oho. Basho yo lo dambiku, vanu otirangi ya tena o journaliste. Bema journaliste na mukali radhi mtuo. Halwa e kato venza aendra. Bema msijuwe manarengu wa oho. Msijuwe zae pompafanyi sozo matini. Jawaba arongwa mba. Oho kawasima teroriste. Sabu mjuwa mba ushiaun kwa osinga zija. Lole jawaba kujibu. Sabu mjuwa mba ushiaun nga zija oho ka uvo. Wade hunu. Wala iyo kentrongo iyo tsele nroa hadiswa oho. Lo jawabu la konseye. Ambilo amba majournaliste onzwa nta umoja karengwa harne delegation ya kwenda harne conference de partenaire. Ya ka Faransa. Le deux na le trois ya vira. Basil jawabal jibarwa sabu mjua mba ushia unu ka usi nga zijaoho. Imana abapo ntini. Waibasho wekewahe do umoja ara haranzua namba waitishia. Mungu ato hujibu tena rasa. Mungu atahujibu. Na ijama hiyo
mlio mapangazo karizirongwa rangu hale abasabuna he wanzwa na mtanabaki mshijama ketwa voshia oshia oshia lizina lilo lisirumilwa loba anviza wantu de walio mashianzwani zina lilo lisirumilwa inzwani ili Arab Sauditi ijambilwa amba ngazi jahunde vani ya lazimu fanyi katha ubuze na katha utoe na miliar katha manartaru wani na wanzwani ngakordarau basho tsile airongo wa vale fete se qu'est-ce que vous avez compris là-dessus basho korongo amba oho wanu de bondro roman twaliwa oho na mnarisho mulenwo dira korenga tsena na journaliste chien rimvele oho ne oho soro twaliya faraga contre vous ma journaliste mumwele wa mtuo ule kavirwa ne kam fikir mba aka orsije ule kaka orsije basho asomo ana ustarabu weka ngia masera ana ankli ana ibisora fete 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 wade alonao de huka tumba mahabba ya mpesa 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 tu wado wade biza baki vao pia za fete akojua na yai rongo wao vavwa nyuma journalist na muchipange na wanzua na richipange basho andrare ngefufu jengi la mpesa ziti wa menzoho asija aja awe wanzua mana wao mashia even asrenge Arab Sauditi apange namna za hurenga wanzua umoja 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 wanrai huulawa mana wao mashia na ushia onvano kau vode ngazija basho zozila hanyoni hanyon hahe wavu watukufu wakanabaraka basho arambi azizo vatur sumregeza basho rmambi mbatikwel zile ntrambo wanzuani kawa greve kawa hima wa daihaki sababu de wanruatulu wanrani 1994 ika problem zangina basho tikwela zalika venze nzwani basho nzwani wasimashia wanzwani ruhuyelewa sena ruhuyelewa sena ruhuvulishia rikial zina latu lingoni ntukufu lingoni yode nzwani wanzwani muelewe madzina la lingoni lede leli hiruao juzira kwa hiruao mwanazibako ija manashibako ole ija rsihiruwa wa matsaha imatsahani basho ailagua hadzina la lingoni lingoni ya tu lingoni nzwani wasi lingoni wasi wanzwani wasi wa lingoni wasi venza ilingoni wasi de ilingoni na yaishi nzwani harna confederation wakatu jauti hale harna aman na usalama ya maswa ya kumori yaishi ya confederation ya utajiri ya mahabba ya hukamba ya vidihe ya videhe nakakula adui nakakula msinre nakakula mnafiki nakakula mbabanyifu nakakula mtumizi mengoni mwa wanzwan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.